Karibuni sana, jina langu ni Miss Masala na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza nyama kahanga rosti. Tamu sana na ni rahisi sana kutengeneza. Nyama hii unaweza kulia na ugali, ukalia na wali, ukalia na vitafunwa vingine. Kama haujasubscribe, please msisahau kusubscribe. Na kama wewe ni returning subscriber, nashukuru sana. Mimi naitwa Miss Masala. Mnaweza mkanicheck pia Instagram, natumia the same name, Miss Masala. And let's get straight into the video. Utaanza kabisa kuweka chungu chako au sufuria yako jikoni, alafu utaweka mafuta vijiko viwili vikubwa, kisha utaweka nyama yako ambayo tayari ulikuwa umeshaichemsha vizuri na imeshalainika. Ukishaweka nyama yako sasa hapo utakuwa unaikoroga. Hakikisha uiweke nyama ikiwa na maji. Hakikisha unaichuja kidogo ili ukiweka kwenye mafuta isikurukie sana. Kwa hiyo utakoroga kidogo kwa muda wa dakika 2-3 mpaka pale utakapoona nyama yako sasa inaanza ku brown. Nyama yako kisha brown sasa utaweka kitunguu chako pamoja na hoho zako ambazo ulikuwa umezikata vidogo vizuri tu. Ukishaweka utakoroga kwa muda kama dakika 2. Ukishaona zinaanza kulegea na kulainika sasa utaweka zile karoti zako. Ukishaweka karoti zako sasa na zenyewe utakoroga vizuri, utaacha nyama yako ikaangike vizuri zaidi kwa muda wa dakika kama 5 ukiwa unazikoroga ili nyama isije ikaungua kwa chini. Kwa utaikoroga kwa muda wa dakika 5 alafu utaanza kuweka spices zako. Na watu wengi wataniuliza kwa nini sijaweka kitunguu saumu na garlic na tangawizi. Kitunguu saumu na tangawizi kuweka kwa sababu wakati nachemsha nyama nilikuwa nimeshaweka kitunguu saumu na tangawizi. Kwa spices niliyoiweka hapo ni beef masala ambayo ndio hiyo njano pamoja na hizi mixed herbs. Nikishaweka na yenyewe pia nitakoroga. Moto wangu kisha uko katika medium to low ili spices zako zisije zikaungua. Na baada ya hapo sasa tutaweka ingredients zinazofuata. Baada ya dakika 2-3 spices zako zinakuwa ziko tayari, sasa zimeshaiva vizuri au zimeshakaanga vizuri. Then sasa utaweka nyanya yako. Mimi nimeweka nyanya yangu ambayo iko katika freezer, nimeistore na na recipe hapo chini jinsi ya kutengeneza nyanya yako ambayo unaweza kwenye freezer ikakaa muda zaidi hata ya mwaka. Kwa hiyo nitaweka nyanya yangu vijiko vyangu 4 kisha nitakoroga. Narudia tena mahitaji yote nitaweka katika description box below. Kila mtu anaweza kaenda hapo chini akaangalia ili uweze kujua nini unahitaji kabla hujaanza kupika. Nitakoroga vizuri kisha nitafunikia katika moto mdogo ili hiyo nyanya iweze kuiva, iweze kuchanganya na viungo na pamoja na nyama kwa muda kama wa dakika 5-6. Then nitamalizia kuweka limao na chumvi na nyama yangu itakuwa iko tayari. Baada ya dakika zangu 5 nitafunua mfuniko, nitakamulia kipande nusu cha limao. Nikishakamulia kipande changu nusu cha limao nitaweka na chumvi kijiko robo, alafu nitaikoroga vizuri. Nitaacha iendelee kukaa jikoni kwa muda wa dakika kama 2 ili chumvi iweze kupikika vizuri kwenye nyama. Then baada ya hapo mboga yako inakuwa iko tayari. Ninashukuru sana kama umeangalia video hii mpaka hapa. Ninasema asante sana, Mungu akubariki. Please msisahau subscribe, like, comment na kushare hii video. Msisahau comment down below na kuangalia mahitaji yote kwenye description box hapo chini. Pia mnaweza mkanifollow Instagram, natumia the same name Miss Masala. Msisahau kunifollow Instagram na msisahau kusubscribe kwenye hii YouTube channel yangu. Pia msisahau click kwenye hicho kikengele pembeni ili muweze kuwa notified muda wote nitakao kuwa na post. Nina post Jumatatu na Ijumaa, na nikipost Jumatano hiyo ni bonus video. Asanteni sana and see you next time. Bye bye.